Ukizuia hapa, inapita hapa. Ukizuia hapa, inapita pale. Mwingine naruhu na mna hii, taenda mna hii. Sawa sawa. Mwana mizuri. Sawa sawa. Kwa hivyo, leo, leo, Roma yetu, inaitwa Central Park. Central Park. Central Park. Karibu na Serena Hotel. Hapo ndio tutakutana hapo hapo. Si hiyo. Tukitoka hapa, tukuzaliwa hapa, pita hapa. Kuzaliwa hapa, pita hapa. Pita hapa, pita hapa. Mpaka ndio. Sawa. Hello? Hello? Sasa. No. Sa Kaka so volkwani bomba. Sasa leteni karatasi nataka niweke sahihi.